Hello. What happened? Nilipatana na mtu ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close. Baby, they're arguing. No, wametufuata. Internet for 1 year, wanaongea na video. Wanafanya vitu yote ya kimapenzi, yani ile kuongea, kuonyeshana mapenzi, kwamba anampenda na huyo anampenda, akagain trust. Kisha wakakubaliana watapatana na yeye wakati atarejea Kenya. Only for this person who promised him an opportunity kumpeleka majuu, amemwacha kwenye mataa kama amemwaibisha dunia mzima. Baby, they're arguing. I don't know. Wanna argue about me? Wanna argue about me? Ndio wanapiga wanaargue. Wende mwapatia. Na kumfikisha US kwenye mtandao. Nimepatana naye na amenitafuta kulingana na ile post ambayo niliweka kwenye mtandao, na nikasema nitasimama na yeye. I'm a father of 2 girls. Leo msichana wangu hayuko kwenye mtandao, mimi ni mzazi, nitafeel aje? Babake ameona uchungu, babake ni Masai, ametoka Masailand. Nataka msichana waelezee nini ilifanyika mpaka ikafika pale. Dada, hebu tueleze, acha kulia, pole. Just tell us. Hello. What happened? Nilipatana na mtu ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close. Then he promised. Okay. So I met this guy a year ago. Tukaongea. He had a lot of promises. Akasema atakuja Kenya and then we know how it's gonna go. Ndo niende na yeye to the US. So when he came on January, he called. Akaniambia tupatane, akanitumia location and I went. So when I went to where he was, akanipa Uber. He told me to drink whatever I want, and I took a drink, the kwanza. He was not yet there. I called him again, nikamwambia imeisha, he has to pay. Akaniambia nichukue drink ingine. So when I did, the table was full because we were with some friends plus his friend too. After a while, akakuja akaniambia tuhame kwa hiyo club, tukaenda club ingine. Kutoka hapo akaenda kaitisha chakula, tukakula. Alikuwa table different, juu alikuwa hapo nje, mimi nilikuwa huko ndani nikikula. Akaniita, akaniambia sasa bibi yangu anakuja, itabidi umeenda nyumbani. Nikamwambia sawa, nikarudi akaniambia ndio kae chini, nikaenda nikakaa chini. Tena akaniita. He had this substance. He had this white substance on his hand. Akaniambia ni sugar levels, pombe zitashuka, and I sniffed it. From there I became so dizzy. I was so... Unafanya nini hiyo kitu? I sniffed it. Nakwambia usiniff. Yeye alikwambia? Yes. Alafu wakati ulivuta ikakuwa nini? I became dizzy. Nikajaribu kuegemea meza. I tried standing. Sasa from there akaniambia if it's possible we have a threesome. With a friend. Nikamwambia I can't. So from there is where we started recording. I was dizzy, singeweza kusimama, akaanza kunika matiti nje, akininua ngoju, nateremsha, ananisukuma, ananivuta tena, ananiembarrass. Alafu he's so rude, ananiongelesha vibaya. Ukiniambia bibi yake atanichapa. Alafu I'm really sorry. I'm really sorry to Kenyans. So nikainama, nika feel dizzy, nikajishikilia kwa the table over there, akaniinua nguo na nyuma, my everything was out. So the friends, the one of the person sitting there, alikuja akanichukua, akanitia cab. He even did not pay for the cab. Mwingine ndo nilipia cab. He just let me go. So after 3 days, on Tuesday morning is when the video was posted on Telegram on Manchester United fans. So hiyo kurekodi, anaanza kurekodi baada ya ukataa kwenda kulala na yeye na rafiki yake. Wewe yeye na rafiki yake? Yeah, nilikataa threesome.
So from there is where we started recording the How old are you? I'm 23 right now. 23 years Turning old. 23 this year. Unakaa hapo mahali mlipatana ama? No, I was in Donholm. Alituma location. Wewe unaishi wapi? Mwihoko. So ulichukua taxi kutoka Mwihoko hadi huko? Yes. Akalipa? Akalipa. So akakulisha hizo vitu zote? Yes. Vile mnasikia dada anaongea, alimpatia pombe baada ya kulewa, vile amenieleza, akampatia kitu ya white. Huyo jamaa alikuwa anaweka hivi anavuta kwa mapua na yeye akamwambia kwamba avute. Wakati alivuta akaenda kutembea, anasikia kuanguka, akajishikilia kwa meza. Wakati alijishikilia kwa meza akamvuruta nguo. Ajielewi anaongea sasa vitu yake yenye hata ajui. Ndio wakaenda wakakaa pale. Jamaa anamwambia waende walale na yeye. Akamwambia kama ni wewe peke yako ni sawa, lakini kama ni watu wawili hapana. Wakamwambia lazima waende walale na yeye, wanaume wawili, yeye na rafiki yake. Hiyo kitu imemuumiza sana, imemtesa. Babake amekuja all the way, naelewa uchungu ya mzazi. She's really traumatized. And she's apologizing to Kenyans. And I chose to stand with her kwa sababu mimi ni mzazi. Nimeamua kusimama na yeye kwa sababu I have 2 daughters. I have sisters. I have relatives who are sisters. Wakifanyiwa hivyo nobody will stand with them, then this thing will continue. I'm appealing to police, please let this person be arrested. Na kama ametoroka nchi, afuatiliwe hadi US. Tufuate kwa US Embassy, tuandike barua hadi US. Donald Trump atusaidie kudeport huyo mtu arudi Kenya, akuje kufunguliwa mashtaka. Wamempigia simu wakimwambia kwamba wanataka kumpatia pesa aachane na hii kesi. Ingilia nikampigia nikafikiria labda ako on the side wewe ukompensetiwe, but nikaona ananiambia anataka uende nini hiyo kesi iendelee. Unajua hii ni civil case, si criminal. When it's civil case, hakunanga hizi pelekwa in criminal. Huyo jamaa anaweza walk out free. Okay. Kutoka hapo you get nothing. Okay, sasa mom, nakuja to negotiate venye ulikuwa unasema jana. I'm coming to negotiate with you and Generali and James. Okay? Ninakuja to negotiate venye tunamaliza hii story venye ulikuwa unasema jana. Agree to disagree. Unaona? So you are with him. Watu wakiingilia wewe utakosa, na wewe ni mwanafunzi. Yes. Ni mwanafunzi sasa utataka kuonekana umesimama, hata wazazi wako wanakuona tunaenda kesi kotini. Lakini wazazi wangu si washakuwa involved juu wameona hii video mom. I'm just thinking of how they are taking it. Ndio maana wananitafuta nile nyumbani. Ndio jina isharibika Irene. But at the same time tokanga watu wengi wananikoanga. Hivi tu wewe upate nini uende chini ya maji, hakuna kila mtu akujui. Hata mimi sikujui in person. Okay. Motile yeye ako after afanye vitu zake, unajua anatafuta popularity na hiyo kesi yako sasa. Oh. Mimi no musiria. God. Wewe just dunga simu yake, kuja tuende unegotiate na nani, mkishindikana from there uende hiyo next channel. Msije kama anataka kuona acha kuone kama ushaongea na George, yani na Jona. Haya, alafu mom, unajua jana tukiongea you didn't tell me about sasa venye James, what does James want exactly? He wants to apologize in what way kwanza? Hivyo ndo Don alinitext akaniambia Don wants to talk, James wants to talk to you. Niliongea na Don. Don, I've been talking to Don, sijaongea na James. Wewe umeongea na Donald? Yes, I talked to him yesterday akiniambia James wants to apologize. And he's looking for a way yenye tunaweza kaa chini, we find anaweza nini this, anaweza solve matter in what way and how much will I want, ndo history ishe. How much can this? Mimi ni mwanamke. Na mimi nitasimama hapo na wewe. Siwezi taka udhurumiwe. Because hata ingekuwa hata mimi ningekasirika. So mimi nitasimama hapo, opande aseme anakuninia aje. So ninakuja, I want you to promise me something mom. I want you to promise me. Opande after mumeongea, opande will have to apologize to the public.
That's what you want. After me apologize, unajua yeye lawama itarudi kwake. Yeah. Yeah. So that's what mimi ni activist. Yeah, you told me. Ulinielezea jana. Yeah? Uliniambia jana everything. Yeah, ndio ukiona nimeongea hata na Mosidia na ndio mimi nilitaka Mosidia kwa sababu nilisikia na anaingilia kesi yako, nikafikiria labda anaingilia anataka mpate solution. But mtu hataki mpate solution, ni mtu anataka ku ride on hiyo kesi yako apate popularity, unaona? Okay, so mom, I'm coming. Sawa, tuseme ninakuja. Nataka nikule, niko kwa hoteli nimekaa. I'm eating, I come to your place. Mom, how will that help me exactly? Now it's a woman to woman talk. Nimekuja, generally has apologized, amesema ata pontificate for whatever happened, atanilipa. How will that help me, mom? My name is already damaged. Mom. My name... It's Marion. Marion. Kuja kwanza. Wacha mimi na wewe tuongee one on one hapa kwa nyumba yako kama mwanamke na mwanamke. Mimi am older than you. After tumeongea to agree, unajua I'll not force you to do what you don't feel like doing. Okay, I'm gonna come in one condition. If I'm gonna find James na ata apologize. Kama nitapata James kwako, tukae chini, me and you and James we talk, I will come. Kama sivyo, I am not doing that. No. Kama sitapata James apologize. Kama James I want him to nataka nimuongeleshe one on one. So uliniambia jana ako police station amefungwa. You called me at 12 ukaniambia ako police station. Unajua uzuri hapo police station. Utakuwa hapo, askari watakuwa na yeye. Saa hiyo ni police station gani tupatane hapo exactly? Nikuja nipatane na James. Na acha nikwambie mom, ninakuja nimebebana na luggages kutoka Coast. I'm tired. Nimechoka na hii story. It's really irritating. Yeah, it's irritating. So I'm doing this because you said, okay, ngoja kwanza. Where am I coming? He's here. Nitapatana na yeye kwako ama napatana na yeye police station? Ako police station ama ako kwako? Unajua haendi toka police station. So which police station am I coming to tupatane hapo? Airport police station. It's okay. So tupatane airport. Unataka tupatane airport ama unakuja hapa ndio? Nataka I want to talk. If we are communicating, we talk between me, you and James. Unataka hii story ishe? Woman to woman. Sawa, kitu kama unataka tupatane airport, unajua mimi kwangu ni on the way to airport. Okay, sawa. Can you order Bolt, nitishe Bolt tupatane. Ako which airport? Ati? Airport gani, Wilson ama JKIA? JKIA. Haya, tupatane hapo. Sawa, saa ngapi? How long can you take? Mimi saa hii naingia tu bafu nioge nitoke nichukue Uber. Okay, sawa. Nipatie a few minutes nimalize kukula alafu nikwambie nikitoka ndo utoke tupatane. Wewe kuja tu direct to. And I really hope you're calling me to help me na sitakuwa na in a lot of complications once again. Asha ni mess up. Mimi kama mwanamke ikatili kitu inaleta complication mingi. Yaani itakusumbua, itadrain your time, itakudrain wewe mwenyewe. Haya, sawa. Let me finish eating in the next 10 to 15 minutes nikupigie utoke tupatane airport. Wacha basi nioke. Aya, mwambie nakuja. Na please, I really hope he's apologetic. If he really is, I'll forget it. I'll know. He's apologetic. In fact, mimi hata nimeamka asubuhi nikapata alinipigia 6 in the morning. Jana after tumeongea ukaenda mteja. Mimi nilizima simu. Okay, lakini mom, I want to ask you. Kwani mtu akionga police station he's allowed to use the phone to kupigia in the morning? So he called you saying he wants to talk to me. Unajua mimi aliniambia alinipea task nikutafute. Aya, sasa ushanipata. Tupatane airport in the next nikitoka in the next 10 to 15 after I'm done eating 20. Tupatane hapo we talk about it. Okay. Jamani, msamaha hiyo story ishe. Okay, sawa. On my way. Okay. Kama hawako na makosa mbona wanamuitia 50k? Simu tu ako na recordings na simu hata yenye wamempigia nikiwa hapo nimesikia mimi mwenyewe. So from hapo sasa maisha imekuwaje? It's hard. It's really hard. I tried committing suicide. Mtoto wangu hajaenda shule for 3 weeks now. Mtoto how many years? 4 years right now.
ako PP1, he cannot go to school because of all this. Ilibidi nimtoe shule kwanza, I hide for some while, I take some time. I tried committing suicide twice. Twice. Kujiua kwa nini? I'm just traumatized. I'm just traumatized. Pole. It shall be well. It shall be well, my sister. It shall be well. At least sio ulifanya makosa, ni mwanaume alifanya makosa ya kutoa nguo na kukuanika na kukurekodi. It shall be well. So she has apologized to Kenyans. Please forgive her. You have a word you want to tell Kenyans? Yeah. What do you want to tell them? I'm really sorry. No one ever wants to embarrass themselves. Hakuna mtu anatakanga shame, and I did not do that on purpose, and I know I'm also at fault because I was so intoxicated. And I'm really sorry. Please, I'm sorry. Please forgive me. I'm really sorry. I'll change my ways. Nitaacha pombe. I'm sorry to all Kenyans for all this. It's so embarrassing, not only to me, but also to my family. I know someday my son will come and see this, and I'll just find a way to tell him and apologize to him too, because I'm not the only one affected hapa. Wakenya, naomba mnisamee for the way I behaved. I was really intoxicated. So she was not herself. Ameomba msamaha, tafadhali msameheni. Chungu sana, huyu msichana alikuwa exposed na jamaa ambaye alimwaminia kuwa boyfriend, wamedate for 1 year. Na alimesema hii kesi na take it up. Hapa mahali niko ni JKIA Airport. Unaona ile ni ndege? Onyesha ile ni ndege. Nimereport JKIA police station na I'm happy kwamba polisi wameweza kuretrieve information. Wameingia kwenye database, wameenda immigration, wamepata details zake na wametusaidia kuflag passport yake. Hata akienda Tanzania, Uganda, Afrika, hezi tembea atoke US. So lazima tumshike na come out atuambie mbona aliamua kuexpose an innocent girl ambaye alikuwa amefall in love na yeye, na pia alimwekea madawa kwenye drinks, akampea pombe, akampea vitu zenye alilamba. So it's a painful story. So we have made a formal report. Hapa ni JKIA police station. Wacha nionyeshe ndio watu wajue. This is JKIA. So I'm going to take it up. Ngoja tuone. This is JKIA Airport. Songa hivi. Nimepiga ripoti tuzuie huyo jamaa asiweze kutoka Kenya. Huyo jamaa aweze toka Kenya. Onyeshe ndege pale wajue kwamba tumefika airport, tuzuie huyu mkora. Huyo James Opande asitoke Kenya. And I'm going to take it personal because nobody, hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu maisha ya mwanadada. Hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu future ya mwanadada. Alimforce. Munaona kwenye video alikuwa anamfunua nguo, msichana hataki, lakini ana force kufungua nguo, na alikuwa amemwekea madawa, amempea pombe, amemlewesha. Na kinachouma sana ni kumwambia kwamba waende walale wanaume wawili. Alipokataa akaanza kumfrustrate. Alikwambia muende mlale wanaume? Ongea kwa sauti. Two guys. Walikuwa wanataka waende kulala na wewe. Yes. Kukataa, sasa akasema anza kuexpose. Yeah. Sawa. Sasa tufuatane. Tufuatane.